Karibu sana mwanasporti, mimi ni at ilimoka na tuanze na taarifa ambayo inahusiana na soka, ambapo timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 junior Starlets iliwasili nchini leo asubuhi kutoka Jamhuri ya Dominican baada ya kushiriki kwa kihistoria kabisa, timu ya kwanza Kenya kushiriki kombe la dunia la wanawake wenye umri wenye chini ya miaka 17. Mshambulizi Marion Serenge aliorodheshwa mchezaji wa 4 mwenye kasi zaidi kwenye kombe la dunia. Timu hiyo inayofunzwa na kocha Midrid Chechen ilikaribishwa kwa shangwe na taadhima kuu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Timu hiyo iliandikisha mafanikio ya kupigiwa mfano katika mashindano haya ya soka ya kimataifa baada ya kuilaza Mexico mabao 2-1 katika mechi yao ya mwisho ya kundi cha. The players going the other way who are doing the running in behind, and it's 2-0 to Kenya. Beautifully struck. Mabao ya Junior Starlets yalifungwa na Valerie Nekesa na Lona Faith. Ushindi huo hata hivyo haukutosha kuwafuzisha kwa mechi za robo finali baada ya kupoteza mechi mbili za mwanzo kwa mabao 2-0 dhidi ya Uingereza na mabao 3-0 dhidi ya Korea Kaskazini. Korea Kaskazini na Uingereza zilifuzu kwa mechi za robo finali katika kundi hilo baada ya kusajili alama 9 na 6 mtawalia. Lovely turn, terrific finish.